Mambo? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Maximila. Nimeona unapeleka Maximila delivery wapi hizi? Hizi napelekea customer huko nje. Aya, so ukienda kupeleka customer hizi chakula. Uko na message ya peace? Yamani, yamani kuambia watu peace about. Niko nayo. Hebu waambie basi. Naweza ambia watu ni life ni kujikaza tu. Sasa election ushaye affectiwa wewe? Sijaye affectiwa. Sasa unazambiaje ma ladies na wakina mama about kuweka amani nyumbani? Mimi naweza waambia wa election iko fair. Wa select kiongozi mwenye ni mzuri, wasiselect kiongozi mbaya. So, chakula si poa, wacha tuende peleka raka. Lakini, nimekupatia gift maze. Chukua hii. Okay. Aeka hivi ambia watu make peace win. Make peace win. So, thank you.